naitwa Bernard Simani, mkaaji wa Lower Savannah, Embakasi East. Jambo la kwanza mimi ningependa kuzungumza kuhusu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka alituambia juzi anajua ile kitu ambayo ilisababisha ndege ile kuwa imeua generali. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Kalonzo, wewe unafanya ndege ama wewe unafanya na kikosi ya jeshi? Utatuelezea nini ilisababisha hiyo ndege, kwa sababu kama una ushahidi na ulilala, basi wewe ndio wa kwanza kuwa arrested ama mshukiwa wa kwanza kujua hiyo ndege ilianguka namna gani. Pia ulete ushahidi ambayo Ojode na wenzake ile ilikuwa ikianguka wakati ule ya Saitoti. Namba 2, nimesikitika sana kwa hii nchi yangu ya Kenya ambayo ninaivunia sana. Kwa hii serikali yote ambayo mimi nimeziona, hii ndio serikali mafuta tupu. Isipokuwa tu watu wengine ni vile hawataki kujituma. Serikali ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, na serikali ambayo haina hata dosari yoyote. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, can you stop threatening our country? Wacha vitisho, wacha kusukuma. Wewe ulienda China ukatuwekea muziko inaitwa deni. Tuko na deni kama 10 trillion ambayo wewe ulipewa miaka 10, hakuna kitu ulifanya. Sasa saa hii rais ule alitoka, Uhuru Kenyatta anasema, Gen Z tokeni muende mukasababisha hiki na kile, mutetee haki yenu. Mtoto anaitwa Gen Z ambaye mtoto huyo analishwa na mama yake, hajaanza kulea, hajaanza kitu yoyote, ajui, unamtuma town aenda afanye furuku. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi nakwambia ile bangi unavuta mimi nilipita hapo kitambo. Ile pombe unakunywa mimi nilipita hapo kitambo, na nashukuru Mwenyezi Mungu alinitoa hapo. Kama ulishindwa kufanya miaka 10, hakuna kitu ambayo unaweza onyesha Uhuru alifanya hii. Uhuru alifanya hii. Ile kitu ulifanya na ndio mimi ninajua. Uliweka tu deni ambayo hata corona ilikuja ikififia. Sasa hii hata hii Kenya ingekuwa imeuzwa kitambo. Ingekuwa imeuzwa kwa sababu yako Uhuru Kenyatta. Wacha kuchochea. Wacha kuuzia watu wa Kenya wa serikali uoga. Uliretire, nyamaza, hata ikiwezekana utoke hapa. Tunajua baba yako ndio karibu hii Kenya yote. Hata watu wako huko Central hawana mahali pa kuzikana. Ndio maana wanazikanaga wapi? Lang'ata. Mimi nikikufa siwezi kuzikwa hapa Nairobi. Niko na kwangu nyumbani. Na ukitaka kunifuatilia sana na naishi Soweto. Mimi niko na miaka 50 naelekea. Hata mkiletea watu wakiniua naweza kukaa na muda gani? Miaka ngapi? Si nimebakiza miaka kidogo mimi niondoke hii dunia. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Uhuru, wacha vitisho. Wacha tunataka hii, we need this country to unite so that we can move forward. Wacha kusema Gen Z tokeni sasa tunataka kufanya hivi, unataka urudi miaka zingine na miaka 10 au kufanya chochote. Namba 3, sitaongea sana kwa sababu naenda kazini. Mtu alisema wakati ambayo Mheshimiwa Rais alienda kwa mazishi ya Bob. Watu ambao walienda kwa mazishi, Bob si Yesu. Ati alisaidia. Kuna mtu Biblia alisema ninaenda kanisani kila siku, ninatoa fungu la 10, ninafanya hiki. Mungu akamwambia hiyo kutoa yote haitoshi mimi. Amesema mimi nataka kuambia Wakenya ambao wanalala, msicheze na neno la Mungu. Mtu kama amekufa, ameua watu, amefanya nini? Alikuwa mzuri, amefanya nini? Hata mimi nataka kusema kama nitakuja kukufa, ubaya wangu isemwe tu. Iseme kwa maana sitarudi na iwe unasema ubaya. Sio wacha kufunikia bwana. Amesaidia hii, tumepoteza mtu shujaa. Hata Uhuru mwenyewe anasema alikuwa mtu mzuri, tumepoteza mtu mzuri sana. Ambapo hata huyo Bob mwenyewe alikuwa bouncer huko Vatican kwa baka kilabu. Yeye alisema kuona mwanaume kuona hakuna shida, ambapo Biblia inakataa. Shindwe. Mimi nataka kusema hivi. Ati rais ameenda umeona amesongeshwa nyuma. Kandoli yake imesimika kidogo. So unaona 2027 hata ruti. Mimi nataka kuhakikishia wale wa Kenya wako na wasiwasi na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wewe usitisho na mbwea ndoko wako kando. 2027 mimi ninakupatia watu wangu wote, vitambulisho yangu yote 5 na kuwekea kura yangu yote.
urudi hapo ndio tunyorosha hao mapema. Na wewe kama unaona uwezi kaa hapa Kenya, tafuta kitambulisho wewe utoke tu. Una Uganda na Tanzania, hata ukiwezekana unaweza enda kukaa na miguu huko Canada. Nchi ni mingi Canada, unaweza enda kaa uko free, unaweza enda. Lakini hii vitisho uko sema one time president. So one time president, so what? Ndio ufanye nini? Rikichi ndio huyo, mtu corruption, hakuna kama kampuni karibu 1000 na hawezi andika hata mtu kutoka Soweto. Sio ni corruption. Mtu amechezana pesa ni kama nyumba mzima na hawezi. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais, mti mzuri ndio inapigwangwa mawe. Wewe endelee kuongoza nchi, leta viongozi wote pamoja, hata wale walikutupia mawe, walete mkule nao pamoja, nchi songe mbele, watu wasiuone. Mimi nafikiria wakati ambayo Rikichi alitoka kwa hii serikali alifutwa, ndio maana ya kitinapu ilianza. Hapo sasa ndio anataka kujafua rada, unaona. Wewe wakati ulikuwa hapo, mbona hukusema ati vitu inaona hili? Mtu akifutwa hapa Kenya ndio sasa anaanza unaona. Ukae pole ngoje. Kuna 2030 huko hata government nyingine inakuja. Lakini hii nataka kuhakikishia. Wacheni Mheshimiwa Rais afanye kazi. Na sisi tunaona ile kazi ambayo inafanyika. Kwanza kuna kazi kwa vijana, asubuhi utaona watu wanaenda kazi. Hiyo ni jambo la kwanza. Haya, wengine walikuwa wanasema shaifanyi. Mimi nimekuwa na mgonjwa hapa Mama Lucy. Mgonjwa alikuwa anataka 1100, nikakanzoliwa, nikaambiwa lete 7000 shai nilipie nyingine. Sikuwa nayo, nilikuwa na 3500. Mgonjwa wangu akatoka huko na mtoto wako kwa nyumba saa hii. Si shai inafanya. Bwana tuache kukaa na primitive. Shai inafanya kazi na watu wameajiriwa. NHIF ilikuwa ya wadosi ambayo ni wakina Uhuru Kenyatta, walikuwa wanataka kunyanyasa. Wachane na Mheshimiwa Rais afanye kazi. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni mtu mzuri, hakuna hata mtu mwingine Kenya hii kama wewe. Endelea na serikali na mwenda hiyo. Maana hii serikali zote, hata Uhuru mwenyewe alikuja na Raila hapa, Mheshimiwa Raila hapa. Hakumupatia, alikumpatia tu kanusu kamkata kidogo tu hivi. Na hiyo alikuwa anataka kumupima. Ndio ulikuwa unasikia serikali ya baba na mama. Huku sikia serikali ya baba na mama. Ndio sasa Mheshimiwa Raila akishazukura wafanye vile wanafanyanga. Kiti ruti wapi? Central. Ambao alikuwa analeta huyu mama wa vitenge huyu. Huyu mama wa vitenge akuche karibu alafu amali. Kumbe Mungu ni nani? Bwana msicheze na Mungu bwana. Mungu ako mbinguni na alitupatia serikali mzuri. Wewe ndio utaki kwenda kutafuta kazi ufanye, unalalamika hapo uchumi ni mbaya. Kama uchumi ni mbaya hapa Kenya, si uhame. Haujapikiwa misumari hapa. Hama tu. Mimi hii nchi ni mzuri sana. Hata Wasomali wanapewa vitambulisho. Uchifunia kuwa Mkenya uko na amani, angalia vile watu wanakaa na amani. Hakuna mtu anavuruka ona. Watu kesho wanarauka wakienda kazi, wako na pesa mfukoni. Amani iko. So ule mtu ambaye anataka kuchochea Gen Z, kupoteza maisha ya vijana, wale wanataka kuona kesho. Mimi nataka kukuambia jioni ya leo ambayo ni Sunday, ushindwe katika jina la Yesu. Wewe Uhuru Kenyatta, wewe wacha kusema unaleta Gen Z. Wacha kusema unaleta Gen Z. Wacha kabisa. Kaa Katundu, ukule mali ya baba yako, ukule na ile uliiba kwa serikali ukinaona kama nguruwe, iishie huko. Wacha kuchochea wale ambao wanakuja, hii serikali ni mbaya. Yako ndio ilikuwa mzuri. Yako wewe Uhuru, yako ndio ilikuwa mzuri. Ambao ulituwekea deni hata hatuwezi tukasema. Wacha hii serikali iimarike pole, iomoke pole. 2027 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tukutane kwa Tebe. Tunyoroshe wale watakuwa mapema. Na wewe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wachana na ile vitu ambao unaita kama kesi. Kesi haitakusaidia. Hata uweke nini, kesi haitakusaidia. Wewe ufanye na serikali ya KDF. Unasema mimi najua ile kitu ambayo ilisababisha ndege. Wachana na hiyo porojo, wachana na hiyo propaganda, italeta uchochezi tena. Kaa pole, kama umeshindwa nje ya baridi imekupika, kuja upangwe.
kuja upangwe, upewe ka kitu uendelee, na kama una kitu ya kufanya kuja upangwe pole pole. Maana wewe hata ulikuwa na naibu wa rais wa Kibaki, hakuna kitu, hata kambani maji hakuna. Angalia wasijana wengine wanapanga pale Mlolongo wakifanya mambo ambayo yaeleweki pale, haukufanya chochote. Kwa hivyo wacha kusema ati mimi najua ati ndege ilifanyika hivi, silienda hivi, sikakuwa hivi, na ambao una ushahidi. Hata kama ni wewe ni lawyer, haijalishi na uloya wako. Nimekuja kugundua Kenya hii watu wengine wanajifanyanga wamesoma, kumbe hata wale watu hawajasoma ndio wazuri zaidi. You can be educated but totally a fool. Wewe unasema tunataka kujua ati ndege ilifanyika. Ajali ya Saitoti na Ojote, wewe unajua? Wewe unajua ya Ojote? Sasa ilienda hivi sikaenda, alipewa hii kazi. Kasi mtu anatumwango tu kwa assignment. Hata mimi nafanyanga asio soja. Naweza tolewa hapa, nipelekwe hata Kamulu huko, siwezi kataa. Sababu ni kasi unaendelea kufanya, utumikie nchi yako. Kwa hivyo wewe wacha kuchochea ndege. Mimi najua hivi, we want to know, we want to follow, we want to kufanya nini. Stop those nonsense. Hazisaidii. Nikimalizia, Wakenya wenye ambao wajisajili kwa SHA, fanyeni namna hiyo, kwa maana mimi niko na makaratasi imejaa kwa nyumba ambayo ilitakuwa endekana nilipe 1,100. SHA imenilipia hiyo, ende ujiandikishe, na kama una kitambulisho wache kulala hapa Chakaranda. Kasi wesi kukuja ati Kingoi ukitafuta hapo. Wewe ende tafuta kazi ndio uweze kupata chakula, uweke chakula kwa meza, ulisha familia yako. Kwa sababu usipotoka hii nchi huwezi jengwa na miujiza. Mheshimiwa Rais, usiende China kukopa pesa. Usiende kutoa ushuru. Mnataka Mheshimiwa Rais aendeshe nchi namna gani? Hii nchi huwezi kujengwa na miujiza. Mheshimiwa Rais, endeni ulete pesa China. Kenya iendelee zaidi. Na 2027 tena iendelee zaidi. Kenya inafaa kuwa na pesa tena, ukope zaidi ulete. Kenya isonga mbele zaidi. Pesa mingi sana, si pesa kitoko. Waje kusema ati Kenya unakopa nini? Wakati Uhuru alikuwa anaenda kukopa huko, mbona watu wako walikuwa wanalalamika? Na aliwaka 10 trillion ambao deni hata mtoto mdogo ule alizaliwa saa hii hawezi lipa. Sasa hii ndio watu wanaanza kusema tumeona, tumesema hii. Mimi nataka kuhakikishia 2027 kwa majalia Mwenyezi Mungu, tukutane kwa tepe, wanyoroshe mapema, mkae nje, na wale watoshei hapa wahame waende.